Ghassina miezi miraru takriban imaretrete wa Komori ngwajali wa thumuni haruma zila haki zaha wa wakao zihunda iho case de retrete. Nungo ikao itongeza imaretrete wende na uheza leji imfumna inu kiasi ya uka kwa tujua esha tongeza leo imali wakautanga haruma le sanduku lahe case de retrete watu uliwa zi haki zaha uzinu. Sha yabo rawaswili imfumtanyu inu rende na ujitekele za iho case de retrete riwajue shawiri hunu wajakubali urongowa. Wando bahanu ikao, rende na utengeleza ze mikro za hatu hosoni mamzima harumanu maretrete na e hajitamka hena mnainu. Kehashiri mdo juwe ejoka hunda. Wanitila sibahi wondi lao daanyi mdiyo. Wanuru maretrete rima sisima fonksoner. Anamboze hema fonksoner. Sisima fonksoner. Kartusa ngwe mapesa hatu, ni mapesa tunga jao. Wajatu wangu hazi hazi ni kwa jaringa wangu hazi. Hawe ibesi hatena. Kumandushihu watu la hazi ni, watu ringa wangu na mplasu wangu wala, yeshila la walio. Ijani jari ekanseri. Ngonele jeshi la hatu ya Komori. Eka wabi wa wangu, shi wangu jana retreti, wangu wangu majera matano. Hawala mapesa hema, ya hema jeshi, nga kome enchi, wanafonjema. Hawala wa warengwa. Eka watu wajana warungu majala matanu. Habwe mapesa ganji yao. Rumahendi ni hao. Yekonte hao. Hema retrete. Hunuka tufanyi heliyo. Eza saya. Hema retrete walua basaini inukuma. Wapase mapesa ajula rume sirkali utrezori peyeri. Ya ajotri okesi de retrete. 320 milyon. De mapesa pasa alawa rume daula. O trésor général ou de caisse de retraite me côté ha wali bango haji salaire ya mwizi et ma fonctionnaire et ma retraite ko jaribu 2 handal kwa tu veha ngwa veha o 180 millions au trésor ngwa ya veha wani mwizi 190 millions abo baba kihindi ruma 320 millions abo baki 130 millions ngwa zundo da hono katini ifo wangwa tsanga wondo hum Rume retrete hatundoka hashiri buma fonksoneri. Iba ngabo fonksoneri, ngabo F, ngabo A. A, wangua ni sosete prive. Hama meki, asekna, posto, wale mapesa honga jono mali. Wangua ni na kontenjema rume kesi de retrete. Iba la rume retrete gapu parti mbili. Ngabo hema fonksoneri, mwele wangu, ngabo tuhe leona wakafraza sirkani, ngabo retrete hema fonksoneri. Hema ma fonksoneri ketu saidiwa hata. E prive wali wao. Wangu wa tanga wuna pesa hao. Daraki, heza nungozinu. Kabati utapala, kabati jau. Tine direktori, au direktrisi, joka ngo kesi direktreti. Yoza hatu si matuwa manoho finansi. Ne sirikali. Haswa ministri de finansi. Ministri de finansi, wange prezida di konseyi administrasyon. Ya honu kesi. Wende zamani, ngabwe direktrisi, ngabwe ministri de finansi, ya nulio, wende uko prezida. Mdojo heza nungozinu. Preda di conseil administration ya uhanzi ya mikatabu heze mali. Wangu wao pia wazijuu wao. Ya wanda lutabisha. Wanu wabiaza wabasani. Wanu wakama ministri. Wakama matepeshe. Wangu hazi wafinasi. Nwabije. Riduwe wambia. Haswa mbuha mandami. Waduna kamidaba. Ya mba kaunda indamnite. Haka uliwa 200,000. Haka unda indamnite. Haka unda misafara. Katuzi waza. Habasa katuzi hunda. Ngutapalu. Mwanao, na yabu ndi ya ziminya.